Uzito wa tangazo la Profesa Magoha kwamba kalenda ya elimu ya mwaka huu imetokomea katika kaburi la sahau ndio kwanza unaendelea kuwaingia wazazi waliokuwa wanatazamia tangazo tofauti. Kwa upande mmoja kuna ugonjwa wa COVID-19 na kwa upande wa pili kuna kurudia darasa mwaka mzima. Licha wanafunzi kuendelea kukaa nyumbani, labda wazazi hawakufikiria kwamba watoto hao wangebakia katika madarasa walimo sasa mwaka huu katika kipindi kingine cha mwaka mmoja zaidi, hata wale wa KCPE na KCSE. Imeitikia tu imepotea kwa sababu hatutarudia kule na watoto walisomeshwa wakati huo na wakakula hiyo. Okay, kwa shule walikuwa wamejipangia. Unaona, walikuwa wamepangia transport, wamepangia chakula, wamepangia tuition fee. Hiyo tutaona imeisha tu hivyo. Baadhi ya wazazi wana wasiwasi. Kuna wale ambao kwa kawaida ulipa karo yote ya mwaka mzima na kusahau swala la karo. Je, watatakiwa tena kulipa karo? Na je, itakuwaje kwa wazazi ambao tangu shule kufungwa wameendelea kulipa karo ili wana wao wasome mtandaoni? Amesema maoni mzuri kwa ajili ya hii ugonjwa. Lakini sasa lile swali niko nalo, kama mimi niko na wa form 1 na wa form 3. Sasa kwa ajili nilikuwa nimemalizia school fees, mmoja wa form 1 nilikuwa nimelipa the earlier na huyu wa form 3 nilikuwa nimemaliza the earlier. Sasa atatufanyaje kwa hiyo maneno ya school fees wakirudia ile class walikuwa? Na serikali inaposisitiza kwamba watoto wote iwe kwa shule za umma au kibinafsi na hata za kimataifa watasalia kwenye madarasa yayo hayo, wengine hawajui hatua itakayojiri hasa kwa watoto wanaojiunga na shule kwa mara ya kwanza katika darasa la chekechea. Nao pia waendelee kukaa nyumbani kwa mwaka mmoja na wazazi licha ya kufikisha umri wa kuingia shuleni, na iwapo watapelekwa shuleni watastahimili na wenzao ambao watakuwa wanarudia. I know parents you are listening, and I know one point you've been talking about is school fees, and the school fees will be sorted once the schools will be open. Learners are engaged. The Ministry of Education will enhance remote learning, online distance and e-learning, and explore other innovative approaches to promote equity. But in addition to the book learning, you actually take your child through the University of Life. Magoha alimaliza hotuba yake kwa kuashiria kuwa baraza la mitihani litaandaa ratiba mpya ya KCPE na KCSE baadaye mwaka ujao. Hatua hiyo ikimaanisha kwamba sasa kalenda nzima ya mwaka 2020 imekatika na wanafunzi wataanza tena upya Januari. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, KCD.